Mali moto, mali safi. Nashanga mwona hongo na corruption ni kitu tamu hivyo. Kume kitu kuiba ni tamu, yani kitu ya unizi inaingia. Hata mali yangu itesti hivyo. Hata yangu sitamu hivyo. Zangu my guy, eh? Yaje ras. Sinitete ras bana. Unaweza kunichukua shamba? Bro, kwa nini na kabra zake? Kichoko ni mbao na unawezekana mbona wife yako? Ona umsi. Mama Junior. Mama Junior. Mama Junior. Mama Junior. Mama Junior. Mama Junior. Sitaka nitaka kwa gari tena. Bado gari ni gari kwa dereva. Mama Ju, Buda, kwa tuna cartoons na wife yako wewe. Mimi naweza kuona system taro ka wife yako hata ujinga, sio sio za ujinga bana. Cheki bana. Hadi hajatoka nje ya gate, ndio hiki ya gate bana niko na. Sasa nafanya nini? Muangalie kwanza mimi zake, mango zake basi. Anza kwa kujifuta na besheni mtu wangu. Lakini unakuwa na mali safi bro, unakuwa na mali safi mbaya. Yaani bro, unaruka nginyo ras. Kwa nini nimenyandua, nimekunyandua? Ras? Bro, nakwaga straight bana si. Ras? Bro ndakutandika bro, yenda kuchapa, unasikia? Mimi ndakugonga, unasikia? Naweza kukanyaga. Mimi nakupiga mpaka mama Juno akikuangalia hivi anachange jina ya huyo first born yenye anamita mzee Ingo, unasikia? Ndakugonga, toka hapa. Hai ras bana, niambie tuko. Nitaendesha hivyo sawa. Shia. Za magoti. Visa yangu ni za hapo. Mimi za kukanyaga bro. Nakanyaga kama unga ya kukanda yani, na kukanyaga tu. Maafi nini? Magoti ni wewe. Sasa uende kwa magoti basi. Mimi naachia Mungu. Sasa wache Mungu aenda kwako. Nakuja kwa magoti yangu baba. Huyo anakuja kwa bibi yangu baba. Baba. Rasta man a very peaceful man baba. Lakini huyu Rasta is not peaceful kwa shimo langu letewa. Is not peaceful kwa bibi yangu baba. Baba kuna mtu anamumunya sweet yangu. Kuna mtu anakula mali yangu baba. Kuna mtu anapepeta jiko ambayo ulinipatia baba. Kuna mtu anaponyeza ponyeza matunda yangu baba yenye hujaweka kwa shamba la Edeni umeweka kwa kifua baba. Baba, huyu kijana anajua na yeye ndo mwenye anakuni baba. Anatumbukiza kuni katika jiko langu baba. Choma hiyo kuni baba. Mpe kaswende kisonono ukimwi ugonjwa wote unahusiana na sehemu za siri. Baba mpatie. Baba wewe ndio injinia ambaye unatengeneza na kuharibu hiyo mwili. Usimpatie nafasi ya pili baba, haribu hiyo mwili baba. Baba fanya hata macho yake iende huko nyuma baba, akiona anaona tu mafi, anaona tu choo baba. Wa vita. Mungu mwenye ngumi. Baba mpige moja. Mpige 1, 2, 3 ajue hapana mchezo hapa. Baba huyu ni mtu nimelipia mahari. Hey, anamumunya hii sweet bila karatasi. Si mimi peke yangu, unajua amefanyia mpaka Tiateka. Amefanyia mpaka baba Willis. Amefanyia mpaka baba Otis baba. Oh, wakati huu ameguza mwana wako baba. Mnyime wanawake. Na kushukuru. Baba, endo na jiona ndo wamebeba mboko haram. Fimo ya kuhua nyoka ikiwa karibu baba. Oh, baba hiyo kichwa hiyo nyoka baba vunja. Ai! Baba hiyo nyoka maliza baba. Fanya hiyo kitu yake rudi ndani kama venye inakuanga kwa ile kitu ya kuweka chai. Inaitwa birika. Baba fanya hiyo mambo. Fanya hiyo kiuno yake ivunjike ya kuwa natembea na pande moja. Kama mkokoteni imebeba viazi zimeharibika baba. Mfanye hiyo mabegi yake hiyo kifua yake anajisikia ikae kama bonnet ya tuk-tuk baba. Baba, ukifanya hivi nakushukuru baba. Hey, baba huyu ni mama watoto wangu. Baba yeye mnyime watoto, those baby girls, asipate hata mmoja. Baba nionekanie sasa. Wakati huu ni nguvu zako zinafanya kazi. Tenda. Baba tenda tena. Tenda tena baba. Ulivyofanyia Wayahudi, nifanyie pia mimi.
nilikuwa namsaidia kuweka nini tu. Kuweka kamba. Kuweka kitu yako ndani yake kama muone kama zinatoshana. Ah, kamba. Wewe ndio charger, wewe ndio una charge watu. Eh. Wewe nilisikia kwanza sikuzi unafanya huko kwa energy plug. So you are plugging your plugger kwa bibi za watu. Brian, you are the pluggy. Acha tuone how your plug master tactics will work on you. Pole baba June, hizi sipoi kitu yangu ijapoa yako si umetoka kufanyia kazi. Acha ipoe. Amen. Energy Radio.